بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبيه ومصطفاه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه. بعد leo tupo katika moja katika sehemu adhimu katika nchi ya Misri. Tumetembelea mji wa Tanta. Mji wa Tanta upo katika muhafadha wa Al-Gharbia na ni moja katika miji iliyotoa maulama wengi katika Tantawi wengi hapo. Kuna Sheikh Al-Azhar, Sheikh letu Mungu amrahamu, Sheikh Muhammad Sayyid Al-Tantawi mwenye tafsiri ya Al-Wasit kutoka huku. Vile vile kuna Tantawi Jauhar katika maulama walioandika tafsiri za kimaajabu, tafsiri ya kisayansi, pia ni Tantawi. Yote anaitoka Tanta, anaitwa Tantawi, kunasibishwa na mji kama huu. Katika mji wa Tanta kulipatikana moja katika mabwana wakubwa, moja katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyejulikana ulimwengu mzima, naye si mwingine Sayyid Ahmad Al-Badawi rahimahullah. Sayyid Ahmad Al-Badawi anayejulikana kama dhulli thamaini, anajulikana kama Sheikh Al-Arab, ana majina mengi zaidi ya 10. Na wenyewe wanasema kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, wingi wa majina unajulisha utukufu wa anaitwa majina kama yale. Sayyid Al-Badawi alikuwa na majina mbalimbali, akiitwa Sheikh Al-Arab, mzee wa Waarabu radiyallahu anhu wa arda. Kuzaliwa kwake hakukuwa katika mji kama huu wa Tanta. Aila yake, familia yake walikuwa wanaishi pande za Madina na pande za Iraq. Wakahama, wakafanya hijra, wakaenda katika mji wa Fas ambao kwamba upo kwa sasa katika nchi ya Morocco. Wakaishi kwa muda pale, ndipo alipozaliwa Sayyid Ahmad Al-Badawi katika mji wa Fas. Baada ya miaka wakataka kwenda kufanya ibada ya Hajj, wakapitia katika nchi ya Misr. Wakapitia nchi ya Misr wakakaa miaka 5 kabla ya kukamilisha safari kwenda katika ardhi tukufu za Hijaz, Makka na Madina, kwenda kutimiza ama kutekeleza ibada ya Hajj. Na ilikuwa zamani safari zinakuwa hivi, yani mtu anaweza kutoka akikusudia haji lakini akapitia miji kadhaa ama mji fulani akakaa miaka pengine katika kukamilisha safari yake, afike pale afanye pengine biashara apate kiwango kingine ambacho kwamba kitamwezesha kukamilisha safari kama ile. Kwa hivyo wakaenda mpaka Makka na akabahatika Sayyid Ahmad Al-Badawi kukutana na maulama wa Makka na kuchukua ilmu kutoka kwao. Kwa bahati mzuri ama mbaya, mzazi wake ya kiume babake akafariki katika mji wa Makka, akazikwa pale akiwa Sayyid Ahmad Al-Badawi ni mdogo, ana umri wa miaka 13. Wakatoka tena pande za Hijaz kuelekea pande za Iraq. Na hivi ndivyo walivyokuwa maulama wakizunguka maeneo mbalimbali wakichukua ilmu za maulama wa miji tofauti. Sayyid Ahmad Al-Badawi katoka wakaenda pande za Iraq. Pande za Iraq akaenda kukutana na wanafunzi wa Imam Ahmad Ar-Rifai, akutana na wanafunzi wa Imam Abdul Qadir Al-Jilani, mabwana wakubwa katika vichwa vinne vile vinavyojulikana vikubwa katika ilmu ya tazkia. Akakutana na wanafunzi wao na madaris zao, akazidi kusoma kutoka kwao Sayyid Ahmad Al-Badawi radiyallahu anhu wa arda. Baada hapo sasa ndio kurudi Misri na kukaa na kuishi ndani yake. Na hao mabwana wakubwa wanakwenda na ishara, hawaendi hivi hivi, yani sehemu ambayo kwamba inajulikana ni thagra, ni pengo inahitajia kuzibwa, kuhitajika mtu pale, basi huletwa ishara na Mtume sallallahu alaihi wasallam waende kuziba pengo kama hilo.
Kwa akaja hapa Said Ahmad al-Badawi kwa nia kuja kusoma kwa maulama wa Misri, lakini na vile vile kwa nia ya jihad, kutaka kutetea raya na bendera ya Uislamu. Kutoka akiwa ni mdogo alijifundisha furusia, alikuwa ni mpiganaji mzuri sana Said Ahmad al-Badawi, na alikuwa ni hodari katika fununu al-qital, katika fani za vita, na alikuwa daima akijifunika uso, ndio akaitwa dhulli thamaini, ana kitambara ambacho kwamba anajifunika nacho uso, anaonekana macho peke yake kama wanavyovaa mabedui. Na hapa ndipo lilipopatikana jina la al-Badawi. Al-Badawi ni nisba ya mtu ambaye kwamba ametoka Badia, ubeduini. Kwa hivyo walipokuwa wanamuona anavaa vile, ndio akamuita al-Badawi radiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo akarudi Misri, akaishi miaka ya kuishi hapa mpaka kufariki. Kwa hivyo alizaliwa Fas, Morocco, mwaka wa 596 hijria radiyallahu anhu, na kufariki kwake ilikuwa ni hapa Tonto, alipozikwa mwaka wa 675. Mwaka wa 675, ameishi takriban miaka 79. Mungu amrahamu na amweke pema. Alikuwa ni bwana ambaye kwamba ni mustajabu dawa, dua zake ni zenye kutakabaliwa, na ndio maana hata baada ya hapo wanakuja watu katika sehemu alozikwa, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu kama hiyo. Na hakuna kosa unapokwenda kumtembelea mtu mwema ukamwombea yeye Mungu na ukajiombea na wewe Mungu kwake, sio kumuomba yeye. Lazima tuwe makini, hakuna anayemuomba mwanadamu, unamuomba Mwenyezi Mungu, unamuombea yeye na unajiombea wewe. Hata ukiangalia katika nafsi ya hadithi Mtume SAW akizungumzia kwenda kuwatembelea wale maiti, utasikia ghafarallahu lana walakum, assalamu alaykum ahla ad-diyar min al-muslimin, antum as-sabiqun wa nahnu al-lahiqun, nas'alullaha lana walakum. Utaona tumuomba Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Kwa hivyo jiombea kwanza, ghafarallahu lana, Mwenyezi Mungu atusamehe sisi, walakum, na wasamehe nyinyi. Kwa hivyo pale unajiombea wewe na unawaombea na wengine. Naam. Kwa hivyo unapofika, na hivi ndivyo wanavyotaja mara nyingi maulama katika sehemu ambazo kwamba kumezikwa ndani yake mabwana wakubwa, dua zinakuwa ni zenye kutakabaliwa katika sehemu kama ile. Ukirudi kwa mfano katika Siyar A'lam an-Nubala cha al-Imam al-Dhahabi, utaona kimzungumzia kwa mfano Ma'ruf al-Karkhi. Ma'ruf al-Karkhi katika salaf, katika wema waliotangulia waliojulikana kwa uchaji Mungu na ilmu, sema wa kabru Ma'ruf al-Karkhi at-Triyaqu al-Mujarrab, sema kaburi la Ma'ruf al-Karkhi, pale alipozikwa Ma'ruf al-Karkhi, ni sehemu ambayo kwamba dua inatakabaliwa ndani yake. Taban, kutakabaliwa dua ni kwa moja kati ya mambo matatu kama wanavyotaja maulama. Ametaja Imam Ibn Rajab al-Hanbali, akasema sharafu zaman na sharafu al-makan na sharafu al-dhawat. Kuna utukufu wa zama, yani dua inapokuwa katika zama ambazo kwamba tukufu. Kwa mfano umeomba siku ya Ijumaa katika saati ijaba, utapata kutakabaliwa dua yako. Alafu kuna sharafu al-makan, utukufu wa sehemu. Mwangalie Sayyiduna Zakaria alayhi salam, alipokuwa anatamani mtoto, alipoingia katika mihrab akamwona Sayyidatuna Maryam anafanya ibada pale na analetewa chakula ambacho kwamba si cha msimu, pengine apate matunda ya winter wakati wa sama, apate matunda ya sama wakati wa winter. Amwambia anna laki hadha, umetoa wapi haya? Anambia min indillah, toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha bighayri hisab, Mwenyezi Mungu humruzuku mtakaye bila hisabu. Sayyiduna Zakaria kama mtumi akalifahamu lile, akajua hapa hii si sehemu ya kawaida, ikiwa ni sehemu ambayo kwamba aweza kuletewa chakula na matunda kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hii si sehemu ya kawaida. Kwa hivyo madamu si sehemu ya kawaida, mimi nitapatiliza kumuomba Mwenyezi Mungu katika sehemu hii. Mwenyezi Mungu asema hunalika
دعا زكريا ربه بالي بالي كني لم يحرابه بقوم سيد مريم كيفان عبادة زكريا أكموم با ملاواكي لكونا تماني متوتو شاكم تمزي ما جاباتا من يزمونغ وكم كريمو نا سيدنا يحيى عليه السلام يقول حابا نريبو أليبو زيكوا البويشي الإمام أحمد البدوي نا أنا مين جا كويلزوا نمدهو توشي نا أنا كرامات مبالي نا عليكوا أنا أسلوب تفاوتي كتيك كوفيكيشا كواكي أنا تاجة الشيخ لما شيخ زيتو الشيخ عبد الحليم محمود katika kitabu kimzungumzia Said al-Badawi asema kuna mwanamke akiitwa Fatima katika wanawake baghiat wanaojiuza ama wanauza miili yao aliwahi kumjaribu Said Ahmad al-Badawi ni kama akitaka aanguke katika mtego wake lakini subhanallah ikawa kinyume hakuweza kumwangusha bali Said Ahmad al-Badawi akamteka akoni akawa ni mwenye kutubia kuanzia siku hiyo na kuacha ile kazi baadhi ya riwaya zasema na alimuoa baada ya hapo Allahu a'lam lakini moja katika njia za da'wa yake ilikuwa ni kuwa tia katika hidayah wale wanawake ambao kwamba wanajiuza ama wanauza miili yao na alikuwa ni mujahid daraja ya juu kabisa alipambana na aada ulislamu adui uislamu akainua bendera ya la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam hakuogopa kabisa hili ni kutoa ile fikra ya kuwa watu wa tasawuf na tazkia ni watu waoga ni watu wa kulaza damu ni watu ambao kwamba kama wanavyosema wenyewe kula pilau na kwenda kulala la walikuwa mujahidun aima wakubwa wa tasawuf walikuwa ni viongozi na qada katika jihad fi sabilillah Mwenyezi Mungu amrahamu Said Ahmad al-Badawi atukirimu kwa ziara kama hii kuja kumtembelea itakabali ziara kama hii na turuzuku tena na tena kumzuru na atupe nasib na fungu katika asrar azumkirimu nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi na yote namsikia anaitwa Badawi ama Ahmad al-Badawi tunaye sisi pande za kwetu Said Ahmad al-Badawi Mwenyezi Mungu amrahamu mtoto wa al-Habib Saleh Jamal al-Layl jina limetoka huko asli ni Said Ahmad al-Badawi huwa mbokomba tuko ndani yake yasemekana ikiletwa bishara ya kuzaliwa yule mtoto babake alikuwa anasoma tarjama ya Said Ahmad al-Badawi huyo kwa hivyo akasema basi huyu ni Ahmad al-Badawi Mwenyezi Mungu awarahamu wote waliotangulia na sisi atupe mwisho mwema innahu waliyudhalika walqadiru alayhi صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين نسب يا سيد أحمد البدوي إن روديك ومتومي صلى الله عليه وسلم كوكوبيتيام جوكوواك سيدنا الحسين نكما تنفونا هابا يمياندي كويوتي كميلي بكا كومتومي صلى الله عليه وسلم هذا السيد أحمد البدوي أبو فراج نفعنا الله به في الدنيا والآخرة هو أحمد بن إبراهيم بن محمد إيكي كمليك هيفو مبقاكو سيدنا علي زين العابدين مبقاكو سيدنا الحسين ابن علي مبقاكو أتكوان مجيكو ومتومي صلى الله عليه وسلم نعيني توتو بنتي أمتومي سيدتنا فاطمة الزهراء السيدة فاطمة بنت متومي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم نعم